ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Na hakika bila shaka tulimpa Musa kitabu baada ya kwisha ziangamiza kaumu za mwanzo ili kiwafumbue macho watu na kio uongofu na rehma ili wapate kukumbuka. Wama kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta minash shahidin. Wala wewe hukuwa upande wa magharibi tulipompa Musa amri wala hukuwa katika waliohudhuria. Walakinna ansha'na qurunan fatatawala 'alayhimul 'umr wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu 'alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Lakini sisi tuliziumba kaumu na ukawa mrefu umri juu yao, wala hukuwa mkazi na watu wa Madiana ukiwasomea aya zetu, lakini ni sisi tuliokuwa tukiwatuma mitume. Wama kunta bijanibi at-turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbik لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Wala hukuwa kando ya mlima tuliponadi, lakini rehma itokayo kwa Mola wako mlezi ili uwaonye watu wasiopata kufikiwa na maonyaji kabla yako, huenda wakakumbuka. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Na usije kuwasibu msiba kwa iliyoyatanguliza mikono yao, wakasema, ewe Mola wetu mlezi, mbona hukututumia mtume nasi, tukafuata ishara zako, na tukawa miongoni mwa waumini. Falamma jaahumul haqqu min indina qalu lawla utiya mithla ma utiya Musa. أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ. Ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, mbona hakupewa kama aliopewa Musa? Je, kwani wao hawakuyakataa aliopewa Musa zamani? Walisema, ni wachawi wawili wanasaidiana. Na wakasema, hakika sisi tunawakataa wote. Qul fa'tu bi kitabin min 'indillahi huwa ahda minhuma attabi'hu in kuntum sadiqin. Sema, basi leteni kitabu kitachotoka kwa Mwenyezi Mungu chenye kuongoka zaidi kuliko hivi viwili tukifuate, kama nyinyi mnasema kweli. فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Naikiwa hakuitiki, basi jua kuwa wanafuata pumbao lao tu. Na nani aliyepotea zaidi kumshinda anayefuata pumbao lake bila ya uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wenye kudhulumu. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Na sasa kwa yakini
tumuafikishia neno ili wapate kukumbuka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Na kwa yakini Mwenyezi Mungu walimteremshia Musa Taurati baada ya kuwahiliki wakanushao katika kaumu zilizotangulia, iliwe nuru ya nyoyo, kwani nyoyo hizo zilikuwa gizani, hazijui haki wala uongozi mwema. Kwani hao walikuwa wakitangatanga tu katika upotovu na hawajui njia ya kupata rehma kwa mwenye kutenda kwa ajili yake, na wakawaidhika kwa yaliyomo katika hiyo Taurati, na wakakimbilia kuzifuata amri na kuyaacha yaliyokatazwa. Wala wewe Muhammadi hukuwa na Musa upande wa magharibi wa huo mlima pale Mwenyezi Mungu alipoagana naye kumwamrisha ujumbe. Wala hukuishi zama za Musa, wala hukushuhudia alipofikisha utume. Basi vipi hawa watu wako wanakanusha utume wako, na wewe unawasomea habari za waliotangulia? Na lakini sisi tumeziumba kaumu nyingi katika vizazi vilivyopitiwa na zama ndefu, hata wakasahau maagano yalichukuliwa kwao. Na wewe we mtume ukuwa mkazi wa Madiana, hata ndio wasimulie watu wa Maka habari zao. Lakini sisi tumekutuma wewe na tumekupa habari zao kwa njia ya wahi, yani ufunuo. Wala wewe we mtume hukuwepo hapo kando ya mlima pale Mwenyezi Mungu alipomwita Musa na akamteua kumpa utume wake. Lakini Mwenyezi Mungu amekujuvya haya kwa njia ya wahi, yani ufunuo, kutokana na rehema yake kwako na kwa umma wako, wapate kufikisha hayo kwa kaumu ambayo haikupata kufikiwa na mtume kabla yako wewe, ili wakumbuke. Ingelikuwa makafiri wanaopatwa na mateso kwa sababu ya ukafiri wao wakataka udhuru na wakadai wakisema, ewe Mola wetu mlezi, mbona hukutuletea mtume tukamuamini na tukaikubali miujiza yake na situkwa miongoni mwa waumini, basi usingekuwepo ujumbe wa mtume. Na alipoleta mtume kwa Mwenyezi Mungu Qur'ani kutokana na Mwenyezi Mungu, makafiri walisema laiti yeye angelipewa miujiza ya kuonekana na kama aliyopewa Musa, na kitabu cha kuteremka mara moja kama Taurati, na hali hao walimkataa Musa na ishara zake kama hivi leo wanavyomkataa Muhammad na kitabu chake. Na wakasema, sisi tunawakataa wote wawili, basi kukataa ndiko kilikopelekea kuikanya miujiza. Ewe mtume, waambie ikiwa hamu ya Taurati na Qur'ani, basi leteni kitabu kingine kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu kilicho na uongofu bora kuliko hivyo au kama hivyo, nami nikifuate pamoja nanyi ikiwa nyinyi mnasema kweli katika hayo madai yenu kwamba tuliyokuja nayo ni uchawi. Na ikiwa hawaitikii wito wako kwa kuleta kitabu kiongofu zaidi, basi jua kuwa wamebanwa na hawakukubaliwa na hoja yote, na kwamba kwa hayo wanafuata pumbao zao tu. Na hapana aliyezidi kwa upotovu kuliko yule anayefuata pumbao lake katika dini bila ya uongofu kutokana na Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hamwafiki mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kufuata upotovu bila kuifuata haki. Na bila shaka Mwenyezi Mungu amewateremshia Qur'ani kwa utungo, baadhi yake kifuatia baadhi kwa mujibu wa inavyotakikana na hikma, na kulingana na ahadi na maonyo na hadithi na mazingatio, ili wapate kupima na kuyaamini yaliyomo ndani yake.